na nimemwambia huyu governor wa Nairobi, si ninyi mlimchagua kupenda ama kulazimishwa? Ningetaka alinde biashara asilinde, alinde biashara asilinde. Kwa hivyo governor, tutakuunga mkono na tutakusaidia. Kazi yetu, na tulipeana ahadi hii Nairobi, serikali tuliyokataa ilikuwa anahangaisha hawa watu wadogo wadogo. Serikali ya William Ruto hawezi hangaisha raia, ni ya kulinda biashara na ya kusaidia.